leo katika khutbatul jumaa, elewa hadithi ya Mtume Muhammad atuambia, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yusa'a lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Mtume Muhammad asema, yoyote ambaye kwamba anataka riziki yake ikunjuliwe, basi aunge undugu. Yoyote anayetaka umri wake utawilishwe uwe mrefu, aunge undugu. Na yoyote ambaye kwamba anataka kupata imani kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo atakiwa aunge undugu. Kitu kikubwa ni sisi tujifundishe kusamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanyiwa mengi, ndugu zangu. Mtume pale pale akamwambia, idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni nimewasamehe, nimewaacha huru. Sallu ala Muhammad. Sisi tutakiwa tuige sunna kama hii ya Mtume Muhammad, ndio tutaishi katika maisha ya raha, ndio tutaishi katika maisha ya kupendana, ndio tutapata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiondoka itakuwa ni sababu ya sisi kupata kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tusameheane. Kabla ya kukaa kuinuka khutba ya pili, najitoa dhima kwa Mwenyezi Mungu kwenye mimbar hii, ya kwamba nimewafikishia ujumbe ndugu zangu wa Islam. Yoyote ambaye yuko katika huu msikiti, ikiwa atakaradhi ya Mwenyezi Mungu, ikiwa atakakumfurahisha Mtume Muhammad, basi hapa ndani ya msikiti huu, kabla hujatoka, zungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, umwambie, ya Rabbi, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba unaingia, na niko katika nyumba yako hii tukufu, ya Rabbi, nimemsamehe kila aliyenikosea mimi kwa siri na kwa dhahiri. Uone zile rehema za Mwenyezi Mungu namna zitakavyokumiminikia.